Azimio la umoja maana yake ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Sawa sawa? Hakuna ubaguzi. Awe Meru, Mwembu, Mdharaka, Mborana, Turkana, Kikuyu, Kalenjin, Mjaluo, Mjikenda na kadhalika, yeye ni Mkenya. Ama sivyo? Ama sivyo? Na hakuna ubaguzi ya kijinsia au ya kiumri au ya kidini. Wakenya wote wanakuwa kitu kimoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Hiyo ndio tulio nataka kujenga vile waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Sasa mimi ni mzuri sana nimeona seneta wenu wamefika hapa. Na wewe kusema hapa kama yeye kaongea hapa mambo ya madoadoa awachane naye. Hakuna madoadoa katika taifa letu. Hakuna madoadoa, sio? Sio? Kila Mkenya ni Mkenya, kila mahali anaweza kuishi, kila mahali katika taifa letu la Kenya. Sivyo? Vijana, nikitema Azimio msemeni inawezekana. Azimio. Azimio.